Wagwan. Yes, hapa ni the Gathimiti family manze. Eh, na leo hapa niko na clear game. Nimekuja photo shoot. Kama sio kuna na hapa nyuma hata yatanipa photo. Ndio tumeanza na clear. Zunga ni mzuri. Leo inapendeza. Simu camera man kuja uzoom. Gai. Clear game ni wewe. Piga. Ako wapi kile game hapa? Ni nani? Eh? Unaona nini mbele? Sioni. Eh? Lembo ni gharama. Adia watu wa welcome to the Gathimiti's family na wa subscribe. Iko wapi kamera? Ndio isema welcome to the Gathimiti's family. Welcome to the Safara Gathimiti's. No. Welcome to the Gathimiti's family. Welcome to the Gathimiti's families. Subscribe, like, view the videos. Ini channel mpya. Oh, ni channel mpya ya Safara Gathimiti. No, inaitwa the Gathimiti. Inaitwa the bana. The zukate ni tena tena. The Gathimiti. The Gathimiti's family. Welcome to the Gathimiti's family. YouTube channel. Yes, sir. So, msubscribe. Tuifikisha 100k subscribers. Manzo mimi ni safari. Ujami ni mati ya mtu. Tukisa kisa fulani. Unja tukidometa kwa maladhi. Na kaluru mako pale. Na tukona Nesh. Producer Lenny. My total talent na ya kwa hapa. Yes. Subscribe to the Gathimiti's family. Yeah man. Lenny Wang hapa. By the talent East Africa. Yeah, subscribe kwa your channel ya Safara Gathimiti. The Safara Gathimiti's. The Gathimiti's family. The Gathimiti's family. The Gathimiti's. The Gathimiti's. Unajua Gathimiti. Hebu sema tena ni The Gathimiti's family. Another Gathimiti. Hapa tuko na Karuruma. Yeah. Creative director wangu. Who are you, creative director? Welcome to the Gathimiti's channel. Yeah, welcome to the Gathimiti's family. And subscribe. Finya de? Finya your ding. Kabisa. I'm going to go to the Gathimiti's family. I'm going to go to the